kupigia kelele. Umefungua ka biashara sahihi. Yes. Ukaweka kama mashine hapo nje kaita watu. Yes. Wakakwambia kwa chief, wakakwambia ufunge hiyo duka. Yes. Nimekuja kukuambia leo. Yes. Usijali. Oh. Rudi tena. Yes. Weka tena. Yes. Ukianguka leo. Yes. Kesho hauta. Anapumua vile anapumua. Oh. Eh? Yes. Asikuja kunitia moyo. Oh. Asikuja kunitia moyo. Oh yes. Kwa sababu niko na Mungu. Yes. Ambaye anajua maslahi yangu. Yes. Leo anakutia moyo. Yes. Kesho anakutoa kwa rafiki yako. Yes. Anasema haujui huyu. Yeah. Amekuwa hivi na hivi. Yes. Lakini Yesu hakuna siku. Hakuna. Ataenda awaambie wajiko. Ataenda awaambie wafuna. Hakuna. Ataenda awaambie shuto. Hakuna. Yes. Na wakati nilizaliwa nilifikisha miezi 8. Baba yangu na mama yangu wakaachana. Wakati waliachana, yes. Mama yangu akajua kimegoka. Akanichukua akanitupa kwao. Usiku akamuka akaenda. Baada ya miaka 7, yes. Akarudi akaambiwa, yes. Mtoto amekuwa mkubwa. Sasa tunataka utuambie jinsi utakavyofanya na mtoto wako. Yes. Unajua bila alisema? Yes. Na ururu kuna chokora wengi. Oh. Anaweza kuwa chokora. Wow. Nataka nikuulize tu. Nataka nikuulize. Yes. Kwa ika chokora. No. Kwa ika chokora. No. Kama si Mungu kwa upande wangu. Hey. Maandui sako wangekua meniangamisha. Hey. Kama si Mungu kwa upande wangu. Yes. Hata mama yangu alikuwa amenikataa. Hey. Ninakuambia mzazi wako. Hey. Anaweza kukataa. Hey. Lakini Bwana hawezi kukataa. Hey. Hatujakuwa wazimu. Lakini ni Mungu ametupenda. Isipokuwa ni Mungu amekuwa pande yetu. Unataka nini? Kainua wafata vino Mungu waliwa. Mungu ndiye wa haja katika ulimwengu wa dunia. Yesu ndiye wa maana sana katika maisha yetu. Yes. Na nikuambia hivi, mahali tumefika. Yes. Ukiwa na Yesu. Yes. Ugali kwako itanuka. Yes. Ukiwa na Yesu. Yes. Kitunguu kwako itanuka. Yes. Ukiwa na Yesu. Yes. Watakuwa nauliza. Yes. Umetoa wapi pesa? Yes. Unawaambia nimebarikiwa. Yes.
sababu niko navyo, lakini kwa sababu ni Yesu ambaye ananijua na ananijali, ambaye alisimamisha mwanadamu atakuweka chini. Na aseme amechoka na wewe. Siku moja nilikaa na mtu, nikakaa na anko yangu, nikamwambia anko, sasa maisha yangu imekuwa baya sana. Ninaomba tu nipatie support. Naomba. At least unilipia school fee. Oh. Unajua vile aliniambia? Hata wangu wamenishinda. So hata wewe sikuwezi. Oh. Ai, nikaenda kwa jirani. Yes. Wakaniambia kijana, mahali umefika utakuwa mwenda wazimu. Ai. Ai. Nikapata tu mtumishi wa Bwana akaniambia dunia inaweza badilika, mambo inaweza badilika, lakini Mungu hawezi badilika. Ninakula pasipo kuomba mtu. Ninakunywa pasipo kuomba mtu. Ninavaa pasipo kuomba mtu. Niko na Mungu. Na sita nyamaza. Kama ni kuomba nitaomba. Kulala nitalala. Kwa sababu usiku na mchana. Na Bwana aniinue. Na Bwana anipiganie. Ah. Sema hapo Paulo. Pia nitazame. Pia nitazame. Pia ni nini leo? Pia nitakuwa kesho. Nimeamka nikaomba chumvi. Neiba akaniambia, usirudi kuomba chumvi tena kwangu. Nimeamka asubuhi, nikaambia Neiba mtoto wangu ni mgonjwa. Akaniambia pesa hana. Lakini baadaye nikaona akaenda kwa pesa. Na akapewa shilingi 10,000. Ukahuzunika sana. Hiyo sio yako. Hiyo sio yako. Wacha na wanadamu. Wacha na neiba. Wacha na baba yako. Wacha na mama yako. Wacha na. Hakaza msimama. Hakaza msimama. Simama imara. Simama imara. Bwana kutetea. Kupigania. Simama imara. Usirudi nyuma. Natabuka jioni ya leo. Kwa mamlaka ya mbinguni. Siku ya kesho wewe umebarikiwa. Wale walikuwa wanaona hauna tumaini, na kutamkia sasa kesho atakuomba. Amen. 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 Na uko na pesa na ukunywa sukari. Oh, oi kai. Wambie. Hebu eleza. Wambie. Unaweza nona? Yes. Unaweza nona? Yes. Na uko na pesa? Yes. Na unaendesha gari? Yes. Na kwako mrai? Yes. Unaweza nona? Yes. Na uko na pesa? Yes. Na nyama kwako mkuni? Yes. Hata Mungu mwenyewe anapenda nyama. Hata Mungu mwenyewe anapenda nyama. Wale umeenda hospitali wakakwambia ukusikie nyama. Sasa dunia ni ya nini? Nyama. Gari. Nyama. Nyama. Ya pili. Nyama. Wakaniambia nisikue. Wacha nikuambie. Wacha nikuambie. Kwa Yesu anaondoa magonjwa. Unatereka nyama, unakula mishuna. Unaweka tena sukari, unakula mishuna. Unaweka mishuna, unakula mishuna. Kwa Yesu kuna raha jamani. Ndio kwa Yesu. Ushatembea hauna pesa. Yes. Unaona hapo mwana. Yes. Lakini ukitembea sio utukufu wa Mungu. Mungu anakuambia nikopesha kidogo. Yes. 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 Y
Oh my God. Kitu kingine kizuri.
nzuri kwake. Uwaambie watafuta kitu kingine kwako. Maana wametafuta pesa wakaona huna. Yes. Wakapata utako. Yes. Na kusema uweze kupata pesa. Yes. Sasa nataka nikuambie. Yes. Bwana anabadilisha historia. Yes. Wapi anaangalia kitu kingine. Yes. Maana sasa utakuwa nazo. Yes. Wakopesha. Yes. Wapea bure. Yes. Utatoka. Yes. Pika jina la Yesu. Yes. We. Yes. Nilikaa kwa maisha. Nikaambia nitagongwa na stroke. Maana nilikuwa na stress. Yes. Nikafikiria nifanye aje. Nifanye aje? Nikaenda kwa majamaa. Yes. Wakaniambia ndugu yetu. Yes. Kuna kitu inaitwa bosa. Yes. Hiyo kivuta pafu mbili. Yeah. Maisha inakuwa sawa sawa. Eh. Nilipovuta ya kwanza. Yes. Nikashikwa na kizungushu. Eh. Nilipovuta ya pili. Yeah. Nikatapika ya roho. Yeah. Siku ilikuwa ya roho. Ndio. Sasa walikuwa wananiona mimi ni mchinga. Nataka nikuambie. Yes. Katikati ya wale werevu. Yes. Na mimi mchinga. Yes. Sasa hizi wanakuja kwako. Yeah. Wananiambia bro niokole. Eh, yeah, niokole bro. Eh! Hey, hey. Bro niokole. Niokole. Asiwezi kuwa na kiburi. Nimeama. Ukibarikiwa bariki. Bariki. Hata walio kusengenya. Yes. Wabariki. Wow. Wakera makaa kwa kichwa. Wow. Wala walisema hautafaulu. Yes. Ukiendesha gari. Yes. Usikimbie. Tayarisha kioo. Yes. Wakikuona. Yes. Mwambie bro. Yes. Kuja nikupea. Yes.